Kevo. Ah, wewe acha jo, acha mazee. Leo tunapiga mtu. Siku hizi tumekuwa timu kubwa bana. Hey, tani you. Ah, bro. Buda. Wewe acha tuongee after game. Fiti. Niaje. Fiti bro. Unasemaje? Mazee unita. Shika hapa mazee kwa hii corner nikaa tunajuana. Si hata tunajuana lakini kwa na mali safi hapa nitakuonyesha. Ni kitu ni legit sana. Unajua nyinyi watu mahoka siwaamini brother, siwaamini. Si reba na mahoka. Nini promotion nafanya? Ni sales and marketing. Promotion gani tena? Marketing. So ni promote tu na staff. Staff ni mara speed spray nayo. Bande moto atakukujia. Bro mazee kwani mekusha usina DM? Si ati mambona DM, lakini wana wengi sindo. Ni kuna DM mtu wangu sasa ya nini? Lakini wana ma DM wengi, nukama utapata ma DM wengi shajispiki hiko. Hey mazee chiki game inaanza. Ni tuke tu. Just taumbili. Kidogo, imagine. Taumbili kwani inakuja na shamba ya kukua ngongo ama nini? Ikitu ni kitu malisafi. Ayo, kitu unique sana, hivu disprosi. Hey buda kwa na nini? Hey, hii ni coronavirus unaniachia bwana. Wewe ni cha coronavirus wewe. Nitakujia tu hadi aenda basi. Nitakujia wewe mwenyewe. A few inches later. Hey, you see perfume yako inaonekana poa. Inaitwaje? Buda. Zinakuulizi inaitwaje ndio nikupatie. Wakati umeshakaa ndio kama tulia. Umeshakaa. Babe, sio ndio nakutambuanga. Nadhani tumeza kubwa kubwa. Hii perfume. Wewe fanya hii wewe kutoka namba alafu nitakwambia, si ndio? Sawa. Ongea, watu ongea, si ndio? Fiti. Boss. Later that same evening. Alai. Nini bro? Nini? Unasema kwa msema niko fiti. Tembea na watu wazito mtu wangu. Tembea na watu wazito. Nini bro? Sio tembea kutembeza kubwa kubwa ukienda. Nini? Ni bado na mtoko. Kwa mza marashi yake na Christmas. Alafu unasemaje alafu? Kanamba nini? Unaacha namba, Watu ongea, watu ongea. Tembea na watu wanaweza jo. Buda. Songea. Buda jijue mtu wangu. Watu wa maniu nyinyi. Can lean on the beat as well. For everyone boys and girls. Flex your soul. Any babe marash. Kwani hii marashi yule jamani kama inaweza nini? Amani chikikane za pata huu msoe tena. Sijika, hii marashi na gani legit sasa bana. Buda. Buda ni aje. Unaniaje unatoka Buda? Ni aje chikikone ni aje. Aje sasa. Wacha mwenye vitu ndani. Buda mekebea ambio niko mekwamizu. Chanda kwa ni aje. Toa mali bro, toa mali. Buda wachiki ni aje. Buda nimefika pale mazee kuna mademu wengine wawili. Mazee umetoka maboys wao bana. Staff yako ni gani legit? Kile ile mali. Buda. Alakini sasa. Mimi ndio mingia box mtu wangu. Sana dai aje nikusaidia. Check sasa fanya hivi. Mimi ndio kwambia hizi mali kadhaa zisha tatu zishaenda hapa saa hizi. Buda cheza kama wewe, wanaume kusaidiana. Kusaidiana lakini hapa mimi nikusaidia hapa. Usiende, tuende hapa tukungi. Mimi dawa dizi mimi. Kao man. Nifika dawa tano saa hizi. Sasa imeongezeka. Iliongezeka. Mzee, singoja nishughulikie locus kwanza niongeze bei bana. Wewe ni pesa. Hapana. Sio changia, tunachangia economy ya baba. Changia mahali wewe. Alafu sasa. Jua lakini umenifunga jua lakini. Mzee, kuna demu pale mbele.
Mwalimu wewe umeingia boksi yangu mtu wangu. Nilipoambia kuna hapo na ringa umefanya mtamu. Kuna mwingine nimechiki kwa nani? Fiti kidunia sindio? Kivera hivi. Ah lazima huyo sasa ni mahande sana. Lakini shida usikae kama uti. Sasa acha umenifinya mtu wangu. Na hivyo tu bila tatuta. Mimi nakupatia. Sisi ni nini? Unaona nikusaidiana, unaona nikusaidiana. Nikusaidia time nyingine ukachanya. Kani sawa wote kwa kitu chini unaona kama ude mnazongekea. Sawa. Eh shii kama zaidi. Acha tu rakisha kidogo ya mwisho. Thanks man. Tapata wengi. Acha nifike ude. Acha kwanza nichape chape kwanza. Chape. Jaza. Cheki ni aje. Hadi ndio kufikisha huko kwa draw za kisha. Hapa. Wazi. Viti bro. Poa poa. Eh mazee kamevana. Patano manze hivyo idini miliana kumbe kilikuwa kijinga hivyo sherehe manze acha kwanza asiye manze wala asiye wangu jo nitawatoka mimi na pivo nikiwatoka leo doing too much haven't done my taxes I'm too turned up Virgil got a paddock on my wrist going nuts niggas caught me slipping once okay so what someone hit your block up I tell you if it was us toto si toto Hey, buzumuka ni kukabue. Chesu! Tatisha sasa. Hey, nikuwa taka na mazoko lakini wadawa ni kukabue kwanza. Kwa ni yaku na kubu. Kukuka nza kama. Nini unanuku, unanuka mnyambo, hindi kaoge. Kukua sika kwa madame. Hindi uoge. Awe, pika. Hey. Mseme, nicheza nini? Tautano. Nisani ni enjoy perfume nini? Sasa nikute ujamaka ajaenda maana hizo sautano zangu haziwezi enda hivyo. Mse ni fala jo. Fala tumesha kama hai. Mse uchachisha sana jo. Sana. Nule mse wa marashi jo. Eh ndo huyu ndo huyu. Eh ndiye. Salamu abini. Salamu za Mungu. Simtulie. Salamu zilishana na Mungu. Hadi kazi ni shana mwepia zikuna zangu. Saiko hivi, siya mtulia kwanze kwa hivi. Use emia ni mkakata umbizu. Yo ni mkakata. So hino yenye mkona. So acha tunatunyangalia chini hapa. Kitu kujitona. Atutulikuwa nisi ni maji mtu ungini. Izo nodo alinipatia. Sibona tulifanga. Misa ya zingine. Cheki, eni ya hapo. Mara kwanza suliku mesema mia elfu tano. Iliko elfu tano, lakini saa alilia shida sana. Ayo, unatremisha jibo sana. Hadi kani teremisha sana. Usi mtulia basi tulona kiku wanaume. Wanaume, adika kuna wasichana. Tulia. Acha tulua tafie. Change pale, sawa. Hakuna. Msikuwa hivyo, kika na mianaji na watu wanne. Sini punch. Oh, bado kuna mimi. Wewe kwa huja pata shehe. Oh, na bla tupima. Tutaangalia chenche kwa. Tutaangalia chenche kwa. Sawa.